عافنا وطفنا واحفظنا والمسلمين آمين. اللهم كنا وإياهم شر مصاحب الدنيا والدين آمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. نتقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين. يا ربي Mwenyezi Mungu mjalie kiongozi wetu gavana wetu Mwenyezi Mungu pia umri mrefu umpe maisha marefu umpe masikizano na maimamu na watoto children ambao kwamba wanaangaliwa na walimu wa madrasa amfungulie kila jambo lake amuongoze katika njia ya khairi ampe afya ampe na uzima ampe na salama wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Wacha niwashukuru sana kwa kunitembelea leo. Mimi kama mama nilisema siwezi acha watoto wangu waislamu. Nikasema tuungane na nyinyi leo ikiwa siku kubwa sana kwenu, siku ile ya kusherekea na wale wasiojiweza. Na ningependa kuwashukuru sana kwa sababu nimeona imam from a different constituency of Nairobi County, and I want to assure you that I am a mother, I am a parent, and I love children. If I see people taking care of the less fortunate, I'm always in the front line to assist you. I want to assure you that I'll work closely with you, and we need to have a formal meeting so that we can see how we can even form an association for people who owns children's home, so that now we are able to reach out to you in a better and less bureaucratic way. So mimi yangu ya leo ilikuwa tu niwapatie kitu kidogo, mafuta, unga na cha muhimu ile mbuzi mweze enda kuachinja na kukula na wale watoto less fortunate. So nasema asanti kwa kukuja leo na Mungu awabariki na wazidishie. Amen. Asanti. Thank you. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi katika kaunti ya Nairobi tukawa ni mwenye kumpata kiongozi gavana ambaye kwamba amejumuika pamoja na Waislamu. Malengo yake makubwa kabisa ni wale Waislamu na wao wahisi kwamba wako katika siku kuu hii ya Eid. Kwa hivyo tunamshukuru sana gavana wetu kwa kutukumbuka. Kwa niaba ya Waislamu wa mtaa wa Kibra kwa ujumla eneo bunge la Kibra, tunatoa shukrani za dhati sana kwa gavana wetu Mheshimiwa Ann Kananu. Tutazidi kumwombea Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kumbariki na ampe moyo huo huo wa kuzidi kujumuika na Waislamu. Na tumefurahi sana kwa Mheshimiwa gavana kututolea mkono wa Eid. Letu kubwa ni kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie afaulu mambo yake na kula jambo lake, Mwenyezi Mungu amnyoshe na Mwenyezi Mungu amtengeze. Hii sisi tunamuombea dua na tuwe na yeye, na sisi tutakuwa na yeye na maimamu tulikuwa nao wote hapa, tutamuombea dua katika misikiti yetu na tuko na yeye bega kwa bega, na inshallah asirudi nyuma, na sisi tuko na yeye inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My name is Sheikh Bakari Juma Zubair, the director and the founder of Good Hope Markaz al-Banat al-Islamia, which is catering 121 orphans. As we celebrate Eid, we give a lot of thanks and we salute Her Excellency Madam Ann for inviting us and giving us support for Eid, where our orphans will enjoy and will be happy and pray for her, inshallah. May Allah bless her.